It is very sad. Nikikuja hapa Jakaranda kila siku nasikia watu wanaongea juu ya Raila. And you are not talking good on his name. We are talking good. Kitu vitu mnaongea, relax. Vitu mnaongea kwanza ni vitu mbaya mbaya juu ya Raila. Sasa speaker yule ni mada gani? Relax. Bwana, tulia acha aongee. Acha aje point yake. Time ni yake. Si yako na time yake. Yes, relax. Acha aongee aende. So, tuliongea mzuri kwa Raila na tukondua. Nuru, umesema acha aongee. Okay. The elections of the AUC have not even been held. Yet a lot of people from Jakaranda grounds and all over Kenya have already started preempting Raila's loss. You're just... Bwana. Protect me. The only thing that Raila requires from Kenya is one vote. Kwa hivyo nyinyi mkiongea hapa Jakaranda mseme vile Raila atanguka. Mara Raila ameanguka mara tano. Mr. Speaker. The only thing that Raila requires is William Samoei Ruto's vote. Sisi kama wa Kenya, what we can do is only to vouch for Raila and express confidence in him. How I wish. Yes, Omosh. Asante sana Mr. Speaker. I think member ni kama unaongea ni kama yaani umedharau watu wa Jakaranda. Kulingana venye unaongea. I think Raila tunamjua kupigika. Na tunasifu, sisi tumesifu Raila kushinda kila mtu. Mwanzo yako ni relax kidogo pia tu Mr. Speaker. Ukikuja mahali hapo, wacha kusema ati jina yake. Wacha kutumia Jakaranda. Sema nani na nani anaongea mbaya kwa nani? Kwa Raila. Hiyo ndio. Wacha kutumia jina Jakaranda. Amesema Jakaranda and the rest of Kenya. Yes, amesema hivi. Nimesema Jakaranda and the rest of Kenya including Siaya. Mali natoka. Sijasema Omosh Jakababa and I don't want to quote names. Nimesema the rest kila Israel continue. So mchelejo mzuri ni kizungu ape Raila kwa. Okay, how I wish the elections of the AUC commission, AUC chairmanship could be done on a transparent basis. That is to say that CNN, Al Jazeera, Citizen and all TV stations could air these elections because we only have 54 countries doing the election. So we only want 54 votes. All the presidents, I don't think is something that is going to cost you a lot. It's only you air it live, even if it's going to take the rest of the day. I, Yoweri Museveni from Uganda, I vote for Raila. I, Paul Kagame from Rwanda, I vote for Raila. I, Samia Suluhu, then Sisi at the comfort of our houses. What we can do is just to take a big and a book. We note down how many votes are Raila having. You know? But you know how many votes? You know how many votes? Yeah. How I wish. Yes. How I wish. Yes. Okay. What was here? Yes. What was here? Game constituency to be precise. So. Okay. Raila Molo Dinga, my message to you is very simple. You have no excuse this time round. You have the support of your own president, Dr. William Samoei Ruto, who is a go-getter. Once William Ruto faces something, he doesn't let it down. You have the support of Yoweri Kaguta Museveni, ambaye ni kama kupe. Akikuamilia, amekuamilia. So, just do your best and bring the victory home. Turn the mockery to victory. Raila Molo Dinga, and we wish you well, and we pray for you. Thank you. Asante. Any question? No question. Go in hell.